An initiative to tackle the issues of extremist religion among young people has been launched by human rights organizations in Diani, Kwale County. According to the executive director of that organization, Yusuf Lule, a total of 4 million shillings of loan funds have been allocated for mothers' social organizations that are expected to provide awareness against terrorism in the county. Wakuu katika familia na wao ndio wako karibu zaidi na vijana na wao ndio wasimamizi wa familia kwa sababu mara nyingi kesi hizi za itikadi potofu na swala la ugaidi zinapochipuka ni wakina mama ambao ndio wanapata habari kwa haraka na wanaweza kudhibiti kupitia ushawishi wao mkuu katika jamii. Na kwa nini tunafanya huu mradi? Mradi huu tunafanya tuelimishe wanawake wajihusishe katika hizi peace committees na pia waingie katika masuala mazima ya uongozi. Pesa ambazo tumepata ni nusu milioni na pesa hizi tutatembea Matuga sub county yote tukiona kwamba Matuga sub county iko na wodi 3 Simbagolini, Waa na Ngombeni na tutahakikisha kila mwanajamii amehusika na inua hamasa ameipata.